maandamano kwa sababu ya hii barabara yetu. Last year, Ragwa alituambia tuko na 1.5 million. Hatukuiona. Mwaka ile ingine, alisema tuko na 800,000. Hatukuiona. Na sasa, last month, alikuwa hapa kwa Catholic. Akatuambia, hii barabara atakuja kufungua, kufanya nini, njana. Kulonji njana, lea kukuja. Sasa, hii barabara yetu, akasema njana, sisi tutapunga barabara na tutafungua. Na sasa hii barabara yetu, akukuja kwetu, anasemanga sisi, si watu wa hii barabara yetu, si barabara ya kutengenezwa. Aya, hii barabara, kuna factory iko chini hapa. Kawa atubereki wakati wa kubereka. Kibikibi hawezi kuteremka huko sababu ya mitalo. Sasa tunasema, Ragwa, akiwa ngabane yetu, akiwa tutengeneze hii barabara, atuta muruzi tena, atuta murundiza, atakuwa huko huko tu akai huko anakaa. Sisi, tutazimba barabara kiti na mikono yetu. Tunafunga kwa sababu atutengeneze hii barabara, anatundanganya, anatuambia uongo. Sasa tunakazirika sisi watu wazima, sasa tunafunga barabara kwa hiyo tu.